wages. So that hizo tunawalipia, nyinyi hamulipi, tunawalipia, tuna make sure wakona zile skills zenye tunahitaji kwa sababu mumeona vile mheshimiwa rais ametusaidia kwa vitu kama affordable housing. Kwa hivyo nataka nikipita hivi naona plama mokorino huko anatengeneza hiyo maneno ya maji. Ama hizi nguo zenyu za white sizitafanya? Mnachagua kazi? Nione wale mason ni wakorino wako huko, electrician ni wakorino, wenye wanafanya plastering huko ni wakorino. I would want to see to make sure watoto wetu wameingia kwa hizo colleges zetu so that waweze kusoma kupata zile skills ili waweze kupata kazi. Mheshimiwa Rais tena kama Nakuru County tukushukuru kwa sababu umetuletea industries huko kwetu Naivasha, huko ICD huko Naivasha. Na hizo zitaweza kuleta kazi hapa kaunti ya Nakuru kwa kumake sure uchumi yetu iko juu na iko mzuri kwa sababu kila mahali ukitembea kazi imekuwa shida sana. Kwa hivyo mimi nawauliza mu make sure watoto wamesoma so that those jobs ziwe available kureshiana shito. In addition to that, Your Excellency, nataka nikushukuru tena sana juzi tumepata pesa ya hii aggregation center. Hawa wakorino ni wakulima pia. Na kwa sababu ni wakulima na tulisema hii serikali yetu ya Kenya Kwanza, tunainua wakulima sana. Umetusaidia, tulipoingia fertilizer ilikuwa karibu 7,000. Sasa fertilizer imeshuka iko 2,500. Na mimi kwa kushikana na wewe tumezipeleka katika every ward huko mashinani, last mile distribution, so that wakulima wetu waweze kupata hiyo fertilizer iwasaidie kwa kupanda. Lakini sasa ndio tunasema kuna aggregation center so that hiyo chakula ikishavunwa isiharibikie nyumbani ama kwa mashamba ama kwa stores. So hiyo ni kazi nyingine kubwa sana. His Excellency the President ametusaidia hapa Nakuru County. Sisi kama county government tukaweka 250 million na yeye President ametupatia 250 million so that to make sure kuna hizo centers za kuleta chakula ili tuuze kutoka hapo, cold storage so that kama mnalima nyanya, kama ni maziwa haziharibiki na tunaweza kupata bei mzuri kwa chakula zetu. So Your Excellency, I cannot thank you enough. Your Excellency, ile tu kitu moja tunataka utuangalie tu kabisa kabisa. Tumelia sana miaka mingi, najua hata ukikaa tu chini saa yote na kuambia hiyo maneno, najua umechoka, lakini najua uko na plan. Ni hii barabara yetu ya kutoka Rironi, paka past Eldoret na kuenda huko mbele, paka perhaps even Malaba na huko. Hiyo tafadhali Your Excellency tusaidie so that watu wawache kukwama kwa barabara. Wakati mingi watu hata wanalala kwa barabara katika hii county. Na kwa sababu najua uko na plan, najua utatuambia hapo mbele what we need to do. Pia ile waziri wa maji ameguzia maneno ya Itare Dam, hiyo itatusaidia sana. Kwa sababu vile tumesema, watu wa Nakuru ni wakulima, pia we are a water scarce county, hatuna maji, na maji ni uhai, na tunataka kumake sure watu wetu katika county ya Nakuru wako na maji. Your Excellency, niliposimama hii kiti ya ugavana, nilisema agenda yangu ya kwanza ilikuwa maji. Nikasema, hawa wa mama wangu sitaki waendelee kubeba maji na mgongo na mitungi. Nataka to make sure maji imewafikia karibu so that they do not continue to carry water on their backs. The way our grandmothers did, our mothers did, now we are doing, we shall not allow our daughters to do that. Kwa hivyo tunakuomba Your Excellency tusaidie so that hiyo maneno ya Itare iweze kuwa na maji tutakuwa nayo ya kutosha katika hii Nakuru. Na sisi tunaendelea kusukuma upande wetu, vile nimesema bursaries, tumefanya 5 constituencies, school feeding program, na sasa hii wiki na hii inakuja, tunamaliza zile zingine 6, so that katika every corner ya hii county ya Nakuru, watoto wanaweza kula shule. So that is one of the very big agendas, Your Excellency, that tunafanya katika hii county. Your Excellency, ulisema maneno ya computer na kuleta online jobs, na hapo pia nataka, nimeona watu wetu wengi wa Korino pia wamesoma. Nataka musipuuze hiyo maneno, you can get online jobs, because najua mko na those computer skills. Kwa sababu wakati huu, hizo kazi hata mtazifanya hapa Nakuru na munafanyia company yenye iko America, iko Germany, iko Britain, iko Israel, iko
Australia na kule kwingine. Kwa hivyo, Your Excellency, nataka tena kuku. Mimi nilienda na wewe Amerika na nimeona venye dunia mzima inakuheshimu. Kwa hivyo nataka niseme asanti kwa yale matunda umetuletea kama Kenya ukienda hizo safari. Kwa zume hata hapa Nakuru tulipata kiwanda moja kubwa sana, hata ukaniuliza kama nimeelewa hiyo ni pesa ngapi. Ilikuwa ya $1 billion. Kwa hivyo hiyo ni kama bilioni 300. In Kenya shillings, 140, 100 bilioni mia moja arubaine. Tumepata hapa Nakuru huko Naivasha, because it is green energy na tunaifanyia upande huo. Munenene araruta wera. Ni murona wera wake. Nekithia timomu nyitirera fiyo. Nigetha hote gutideka wera oyo. Nigetha tuhote kuona matuda. Na nigetha onake ngai agiturathime tuhote guthie na mbere na maisha mega. Pia nishukuru Your Excellency the Deputy President kwa tulikaa na wewe sana na leadership ya Wakorino tukipanga hii maneno, na ninajua pia roho yako kabisa iko kwa hawa na kwa kanisa na kwa kuweza kusaidia. So hapo tena ulitusaidia sana na uka make sure leo imekua na imekua very successful. So nataka kuku appreciate for that help and also being a good friend of Nakuru County. Pia umetushikilia sana. Na nikimaliza Your Excellency the President and Your Excellency the Deputy President. Now allow me to speak as the Governor of Nakuru County. Your Excellencies, sisi ni watoto wenyu sisi wote. You are our father and our mother. And Your Excellencies, we walk behind you and we learn a lot from you. We look up to you and we know that you are leading our country well. But Your Excellencies, now we must come together as a house, as a government. Because a house divided cannot stand. Na sisi kama people from Nakuru County, in this county, Your Excellencies, we host Kenyans from every part of this country. From the mountain, from the lake, from the coast, from the valleys, from the hills, from every part of Kenya, you will find them in this county. And Your Excellencies, as you have heard, Nakuru County in the past was ground zero for violence. Now we have done a lot of work together with the two of you to make sure that Nakuru has remained peaceful, Nakuru has remained united, and everybody pulls together. Your Excellencies, allow me to ask you not to allow the direction that I am seeing things are going to proceed. Because if that happens, Your Excellencies, we shall not be able to deliver to these people of Kenya, whose hopes and aspirations are with us, Your Excellencies. They expect water, they expect roads, they expect markets, they expect hospitals, medicines, schools, children of university need to go back. And as long as we are fighting, we cannot focus on delivering to these people. So Your Excellencies, very humbly and in a very humble way, let me ask you that you lead us from the front. You lead us in a united way. You bring Kenya together. We as the ones behind you, as your children in your house. We do not want the divisions. We want a united country. We want a united county, and we want a united people. And only you can lead us. Na mulisimama, tukasema, tupewe kazi, wananchi wakatuombea, kanisa ikatuombea, tukapata kazi, mutigaite, mukionoria. No higoto wakinya, tafadhali. Ona meyakati miedhiru eri. Na inyue mudhina abere goto njitirira. Neguo, na mahoya, na idwe totige goshoshera. Na gidetiguo. Negeza mahote kwe katia. Wodhiewe gahamwe. Todo, we want a smooth term these remaining 3 years with our president, our deputy president, all elected leaders, and all the people of Kenya. We want us to proceed together. So I won't go beyond that, but I want you to know as a plea from Nakuru, especially Nakuru, passionately from Nakuru, we cannot, we do not want, and we do not really think it is of any value to have a divided country. Thank you very much. God bless you.
Now, wacha ni muite our deputy president, Muheshimiwa Regade Gashagua, Rigiji himself. Asante sana Susi. Kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, baba wetu maaskofu wetu wa Korino na kanisa la Kristo, governor wetu wa Nakuru Susan Kihika, viongozi wote waliofika hapa na Wakristo wa Korino kutoka kila pembe ya Jamhuri ya Kenya. Gai ni mwega. Na hede shiothe. Gai dia isi ya mwadhani ya gosho.